niambie kiongozi wa makabila na rangi, hata na lugha anatumika na vyote. Na wakati aliposhuka alikusanya makabila, wazungu na weusi, warefu na wafupi. Ndiye kiongozi wa makabila na rangi, hata na lugha anatumika na vyote. Na wakati aliposhuka alikusanya makabila, wazungu na weusi, warefu na wafupi. Kiongozi wa maisha, yelele. Wa Bwana mfariji wa maisha, wa maisha. Ili yashinde majaribu ya dunia, ya ya. Tumaini ero, roho wa Bwana. Ndiyo amani yetu pendwa. Roho wa Bwana kiongozi wa maisha, yelele. Roho wa Bwana mfariji wa maisha, yashinde majaribu ya dunia, maniero roho wa Bwana. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani. Roho ndiye kiongozi wa maisha yetu wa Kristo. Shida za dunia zikikusonga usiogopi, matatizo ya dunia yakikusonga usiogopi, misukosuko ya dunia ikikusonga usiogopi. Tumaniero anaweza. Shida za dunia zikikusonga usiogopi, matatizo ya dunia yakikusonga usiogopi, misukosuko ya dunia ikikusonga usiogopi. Tumaniero yeye anaweza. Shida, shida, oh, yeah, yeah. Shida. Marekani kuna shida, shida, oh, shida. Dunia, dunia mpendwa, dunia itulivo, matatizo ni mengi, shida, oh, shida. Asia, Oseania, shida, oh, shida. Ulaya kuna shida, shida, oh, shida. Shida, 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 oh, shida. Shida, oh, shida. Roho wa Bwana kiongozi wa maisha, yelele. Roho wa Bwana mfariji wa maisha, Yesu ayo. Ili tuyashinde majaribu ya dunia, ya ya. Maniero nasema roho mfariji wangu, roho wa Bwana, wakati wa shida ananifariji, uzima wetu, raha ya maisha yangu, roho wa Bwana, wakati wa shida ni amani yetu, ni uzima wangu, roho, roho wa Bwana, na kutumaini ya roho, ni uzima wetu. James ya nguvu, baki na Yesu, uzima wa maisha. Wapi pastor? E grasso listen.